Aya, vipi bro? Poa. Kobia. Nacheki manzi, umedrip mko sawa. Nazi? Cool, cool. Eh, nacheki man. Unaitwa nani bro? Naitwa Masuri ana. Masuri. Eh, wewe ni dripper? Eh, mimi ni dripper. Sawa, na unaitwa nani bro? Unruly boss. Unruly. So swali ya leo ni moja. Eh? Ni wapi ushaifanya sex play zenye ni weird sana? Malai ni kwa nani ane? Kwa pale laga yani siji kama unaweza itambua. Kwa laga. Eh, na ilikuwa experience ilikuwa. I can't explain it. It was weird, man. Ilikuwa noma. Na mko onekana? Hatuko onekana. Sawa nduli. Nawe sasa niaje na. Cool cool. Ilikuwa hapo street yani. Eh, ilikuwa usiku magidha yani. Eh, tukafanya hizo mavitu hapo street. Saji ni wala wase. Unafanya kwa street? Eh, hey, bro bana. Eh. Hey. Na demo nyali kubali kufanya street. Ndio. Eh, hey, nyinyi wabaya.